Mtazamaji, kinara wa ODM amekataa madai kwamba yupo kwa minajili ya mazungumzo kwa minajili ya handshake na kusema kwamba hata hawezi akataka kusalimia mkono wa naibu rais Riggy Kashagwa. Jamani, karibu, hiki ni kituo number 1 cha TLG, kituo cha kwa ambacho kinakupa taarifa sio kwenye masuala ya siasa. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. And of course, na mtazamaji mmoja, pokati taarifa ambazo sasa hivi tumekuandalia ni taarifa kumhusu kinara wa ODM ambaye leo amezungumza baada ya kuzuru baada ya hospitali ikiwemo hospitali ya Mbagathi pamoja na ile ya Kenyatta kuja kuwatembelea wafuasi wake walioumia wakati wa maandamano hapa jijini Nairobi. Na ameweza kujibu madai ama tetesi ambazo zinasemekana kwamba mazungumzo yake na Rais William Ruto ni kuhusu handshake, lakini amesema kwamba mazungumzo yake ni tofauti, siyo ya handshake na kutupilia mbali. Ni tu baadhi ya masuala ambao wengi wamekuwa kizungumza, sio wafuasi wa Azimio la Umoja wakisema kwamba wanahisi kwamba ni handshake ambayo inakuja, lakini hilo siyo hiyo. Ndio tutaarifa, nitakuwa nakufahamisha zaidi. Endelea kusubscribe, hiki ni kitu number 1 kitendo, tufuate pia kwenye mtandao wa Facebook upate taarifa zaidi zinapochipuka.